sehemu yetu kila jumapili yawako wapi mzee Jomo kenyatta pamoja na wenzake waliopigania uhuru walijificha katika mapango yaliyoko chini ya milima ya taita katika wilaya ya undanyi katika kaunti ya taita taveta wa, jama, wa familia moja waliokuwa wavija kazi wa mzee Kenyatta na wenzake wakimpikia chakula kumfulia, kumfulia nguo na kumhifadhi vilivyo kando na koloni f matambo alikutana na watoto wa mzee zefania mwakio walikuwa wakifanya kazi hiyo basi katika makala yetu ya wako wapi mm -hmm. ziara hadi katika mapango ya jomo kenyatta chini ya milima ya taita mapango yanayoaminiwa kujificha mwanzilishi wa taifa la kenya mzee jomo kenyatta pamoja na wenzake waliopigania uhuru wa taifa hili zaidi ya miaka hamsini iliyopita sasa iliyopita charles mlekenyi ni mmoja wa waliokuwa vijakazi wake mzee jomo kenyatta pamoja na babake zifana ya mwakio na mamake sylvia maganga hapa ndipo serikali ya kwanza ya kenya iliundwa na zile serikali za east Africa pia zikafuatia mamake alikuwa kianda chakula na kukiweka pahali maalum ambapo charles aliyekuwa na umri wa miaka minane wakati huo angempelekea kenyatta kwani wanawake hawangeruhusiwa kuingia pangoni kwa hofu ya kuzitoa siri za kuitafutia uhuru nchi hii kwa maadui wao hatakuwa na usingizi hata siku moja kila wakati ni kuamshwa na mkolo ni mzungu mablanketi yanaondolewa kwa vitanda tunaulizwa mwheshimiwa rais kenyatta yuko wapi yuko wapi babake mzee zefanaya hata hivyo hakuondoka na kitu juhudi za mzee kenyatta za kumtunuku zilikatizwa na kifo chake mwaka elfu moja kienda mia sabinne huko mombasa akaambiwa rafiki yako jana usiku alifariki baba yangu alisikitika sana mpaka mwenyewe hata kichwa yake ikaharibika akanoku na kule kunoku yale documents zote makatasi yote yakapotea hapo na bibi ya kenyatta <tis> na magina ungetaka nini awali silvia zefanae alitembelewa na watu walioaminiwa kuwa jamaa ya mzee kenyata ili kuutafuta usuhuba na familia hii lakini kabla ya kuafikiwa hilo mauti yakaizima ndoto yake gafla kama mshumaa mnamo januari mwaka huu akiwa na umri wa miaka 104 na nne kwa sasa charles na familia yake wamesazwa na magazeti na vyombo vikuukuu kama kumbukumbu kumbu ya pekee na sisi na ndugu yangu anaitwa ginton mwa nyumba ambaye tulikuwa tunafanya hii kazi atukaribishe kama ni kufanya kazi pale state house ama kwa nyumba yake kama vile vile tulivyokuwa tukifanya kwa, kwa baba yake mbeleni zefanaya alifungwa katika gereza la shimwa la tewa kwa muda wa miaka saba na hapa ndipo alipoiacha familia ya vijakazi wa kenyata hadi kufa kwake lofti matambo makala ya wako wapi Mwende.